Mheshimiwa Prime Minister, hallelujah, tunapenda kula ugali. Kila kitu natusumbua hapa, bei ya unga iko wapi? Bei ya mafuta iko wapi? Bei ya nini iko juu? Hata bei ya kuoa siku hizi imepelekwa wapi? Tunaungana na wewe kusema ya kwamba hatuwezi sign ule mkataba ya bipartisan until bei ya vitu imerudi wapi? Jambo lingine, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, nikikuangalia wewe ni kijana. Watu wengine wanatambia kwa anakuambia wewe umezeeka. Mzee amezeeka kweli? Ule anasema mzee amezeeka, eh? Tumwambie afanye nini? Tumwambie afanye nini? Mzee Raila Amolo Odinga 2027. Sisi tuko na wewe na usimame pia na ndugu yetu Mheshimiwa Wikili Fambetha Oparanya, tuendelee mbe. Na sisi pia Kakamega, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tumesimama kidete na gavana wetu Fernandez Baraza, na tutamsaidia popote pale. Wale wa vitina kwa gavana Baraza wafanye nini? Haya, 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 semeni haya.